Dangadzula nyulu, sijena shaparo menye fubani. Mwambi suto tuken vili yao. Nambia. Na kovita mavrapa. Ewa, mavrapa he. Sabu mvingi spesa. Atosha. E, nambia wode ni atosha wo. E, na udile atosha vani. Atosha. E, msisha mwa shapia maba vani. Rungwa mtu atosha vani. Waleka stoja mtu beti vira. Ehe, vira. Na hadisi dentro ngea mavrapa, mne spesa. Tani mbeni bure tu. Kwa suwa na hata mtuta edha. Tu sei dia chini. Uma tua Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwana mkino kukia fete. Narongwa chini. Tuambia amba usaidie uma tua Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vrapa yon sia puavo nu den pare mwashunt. Tavan ka kula sko venza nu ambe tu za siasa. Deke kwa nu ma vrapa tsuve. Tsu chini. Tuambia. Ai na ban kweli zintongwa mvenza nzijwe. Na mama kusina tele. Mbele vrapa, mtu ambeva ni siyasa ya para. Mavrapa iti ya puwa vasa. Na vandras uitojwa na ukopesha. Avu kakula ntongo rtu hadisi. Hei, ntongo za njema. Na uku tawa mbele vrapa na alidazo. Nema antu ni ujiangale tele hatu. Ajangala tele ya. Paka tele vrapa. Urungwa mantini, taki ya feche. Tirongoa, kutujwa na angala tele ho. Kwa tora buzi vrapa. Kumnishi tuwa shangalia. He, katojo shangala teleo. Wame ntuma mbezi ntungu. Mwanya ya huo vusa. Mtu ya huo vusa. Utonrumilia nkili na mtu urumiliazu. E, kunambia mwanya, vani siyasa iparavi. Kumbu mafrapa mwasha walisha malambe. Bavo simbani, mnambia mwantongo. Kavusta mbusa. Lezi he, oh malezi he. Ikadze wana watu sinde usiwangie. Yo wapi ngazi nazi? Ni wapi? Wonle jezo. Zinga su zonsum like za zonwa nan mingeza dagon. Kabazi ntovyo ho. Kabazi ntovi, wakwetsa halini. Na kwetsa mfumo tano, mana tina mafa dagoni. Baska hu. Ah, basho dozo. Bana kwesu senda bahano. Atsera ba. Na kutson bingi na dzinda goni. Na dzizo kavasta mbanto zvele. Wa memba ntsovelana mwanto vina mwamogo, nwandiso pia kamwe. Zumbeshe dzizo da goni vasad. Mana mimi ntonge urumwa, yo jivia. Wa mbenza kama mtu mordo mwana wa mwana heri. Na vana kuna vano, besi na veshe na buzi zinadzi. Kakulai mula gosi njivia tu, hapo venda ne zinadzi. Bas. Voti jangali tele uku. Adoja manarva mavrapa. Basi love to kanko ntongo uku. Kila sukufoka tarifa uku. Basi nekaka varongo la ntongo. Ntongo yanyo wanyika mbengi mangali tele. Kila sukufurongo la ntongo mpia. Nawal. Adav. Sule. Pamonye laur vingye na ziba na mavrapa tani. Since lo zunda wena disipara halimswat. Aba jeje, tu mba zinti lo zunu haoli ya zinti zunu haali. Kurika dika mba koni suome. Zami. Vrapala na zilo jema. Ewa. Zinti zunu haali, suru mea tude moja, zinti zunu haoli ya listinzi. Tijivosa fwa zinunua, lechena ma vrapala nifwa ntongo ikiri. Enalo ufana jeje. Dentin. Arrivo la chontu, ushive le voan, ufanya jeje. Yonchi ni tena? Si joabe. Kubwa anye waro wantro ngea, yonchi ni? Arrivo le zina dizantru. Hey, bamoy, uzu kwa ziba. Hey, wanyo mshe. Basi zina dizirongola wa de zivi. Na dizantru de zivi? Zizo. Zini? Bamoy, zo siru zirege voan uzu. Vano rati zana sheri? Yo amana, na amana, shoka mshu ntushili bovu. Amana ya deni? Na zina zinunua. Na kule kutako zinunua, vukantu. Mwesula shahidi. Akatinako zinunua, akotani nwentrovi. So ntrambo. Ntrambo. Uvola zo, wende na zo da goni. Eba mbonyo, mtisho nalana na disawazi. Amantini. Titojo nalana na dizo. Mwesula na dizo mantini. Yo riba. Uvola zo zondre na zo vwanu. Uje na jonu kakiriyo. Wasiri mba zinika zivola zo nina zo vwanu. Mtu ngoti siya ilo avani, yu amana yantu ufajito ivinga hunu.
Hey, ngala de vra parangi na dil piol che malangi. Hey, wamin sulindra. Enza. Surota tul vra pa me kali chulonats. Tavanim simita znati. Eh, mana zoti zao. Neke akula suku. Malo kam snamini. Tuamba yo riba. Riba antin vao. Eno wali yo riba. Riba yantini. Lomse zimbiza nazi, kakula siku ya vingashi mwana wa sila. Mwanyangu za leo, kato zila. Sika basi. Tisto na kibanga. Tosibamba kusisibamba. Leo ushe wanai. Tashi wanai beti yono, maizwa mengi. Nema nchini kansiro, tatu ya mavrapa.